Onyesho lililopita. Naona unapita pita, tunaingia, unatoka, unaingia, atuonani. Pesa nilimpatia mimi baba mwenye nyumba. Afu wewe na akili timamu. Baya kwanza ulivyokuja hapa nani alikuandikishia mkataba? Nafikiri wewe ndio uliniandikisha mkataba. Nilikwambia na mume mimi. Mimi na mume. Mbele ya kuchezi nyuma ya kutingishiki. Leo wewe unaenda kumpa hela yangu kweli? Wekulia. Wekulia. Mama usinipige makelele. Kwani kuna mtu pale? Nimekwambiaje siji. Anamnyanyuaje tajiri? Eti, mwenye shida ndio ampate mganga. Yaani mimi ninyanyuke hapa na toa kwa ngwaru zangu. Kwa nini umpe huyu? Sasa mama wangu sasa niko wapi? Huyu si mtu wako na shida. Wewe mwendazimu nini? Shida yangu ni nini? Kama kuishi na huyu mbona mimi naishi na watu wengi? Mabata yale umeona? Unajua, yaani kombe tumekosa kombe. Haya. Pesa sina, hata hera kumwagilia moyo. Kweli nikosa hata hera kumwagilia moyo tu jamani. Haitakuwa ni uzembe. Akia mama. Yaani leo kama leo kuamka nimeamkia kichwa kiko chini miguu iko juu. Yaani akili imepinda. Yaani kama ni mawingu yanaanza kutandia chini mvua inanyesha inaelekea juu. Shasema leo. Yaani hapa kuna mtu kuingia chooni. Wote wakaingia kwa mavumba yao, kama watatafuta ndoo, kama watatafuta kitu gani, watajua wenyewe. Shaamua nimeamua. Kana kintu. Leo natamani hata niende sendu. Na pesa ya kutolea zamana mimi mwenyewe najitoa zamana mwenyewe. Ninayo. Siogopi mtu. Bak. Yaani mimi nikose hela ya kutunza familia na paka pesa hata ya ukorofi. Nikose hata pesa ya ukorofi. Pesa hata ya kujitolea zamana kato nimeenda gerezani. Kweli nikose hela zamana mimi. Nakosa hela zamana. So nikose hela zamana mimi. I don't care. Forget. Kwanza navaa unyama. Ha. Na mimi asije kabisa mtu akaambia. Wewe. Toka. Nenda mudi. Naongea kauli. Nenda uani huko baba. Nimesemaje rudi. Rudi kae huko. Roa kuna mtu kuingia chooni. Kurya. Eh. Yaani hapa sina muda kubishana na wewe, sitaki kugombana na wewe. Sasa wewe naomba kuingia chooni. Wewe si una muda. Sina muda kugombana na wewe, sina muda kubishana na wewe. Nataka niingie niende kazini, niende nikao. Sasa nikwambie kitu, mimi muda kugombana na wewe ninao. Hii ni kazi yangu, sina kazi. Hivi mkuu ananijua mimi vizuri. Nimeshakwambiaje rudi hapa. Yaani umwaka nenda jela kwa ajili yako. Hela ya mahakamani unayo? Una hela ya mahakamani wewe? Nenda jela uje uone. Wewe unaona kwamba unifahamu mimi vizuri. Hivi mkuu unanijua mimi. Wewe unanifahamu mimi. Hivi ndivyo yangu unalijua mkulia. Wewe unataka kitu gani? Mimi nataka niingie chooni na nitaingia. Na uingi chooni. Nakwambia tu kweli. Kurya. Kurya. Hamsha timbwili. Kuda dele kizana. Nakwambia hivi. Baby. Mwana wangu njoo ingie chooni ukaoge wa kazini. Kaka shot. Wanawake. Nawaambia tu kweli. Nitawakata makofi. Nisichagweka msimamo nimeweka msimamo. Hakuna mtu kuingia chooni. Mmekula kitu gani? Oa mkulia. Achia. Sina mkulia. Sasema. Eh kitu gani? Mkulia mpishe mme wangu aingie chooni. Mkulia nipishe aingie chooni tumbo linauma. Wewe. Nye. Shenzi, unaona? Baby! Unaona? Ah, nini? Waifu! Waifu! Nakuja! Baby! No problem! Nasema hivi! Haingie mtu chooni! Toka! Kitu gani? Namba! Baby! Jeo! Toka kitu gani? Kitu gani toka? Shenzi ni? Kwa nini unakuwa waifu? Kaka! Wewe kuja. Hivi una matatizo gani lakini? Kwa nini unawatesa watoto wa watu? Wapangaji toka jana wajara wanataka kuingia chooni. Wamekula wapi? Sikiliza nikwambie wewe. Unapaona? Eh. Uwanja wangu, nyumba yangu, choo changu.
una chakula unachokula changu, mafuta yangu, kila kitu changu, unachovaa changu, kila kitu changu, kwani unawanyanyasa? Wewe hapa kama nani? Mimi kama Kurya boy. Wewe kwako hapa. Wewe kwako. Kwako hapa. Wewe mjenzi mwenyewe. Baby. Yes. Hawa leo mimi nimeamka vibaya. Haingii mtu chooni. Yeah. Yes. Naongea na mimi. Wangu yupo chooni, hey. Anatoa uchafu wa Mkwe. Nyinyi muingie mkafanye nini? Eti. Wewe utatoka utoke. Unapiga mwili wa mama. Wewe utatoka utoke. Sitoki. Amtaka kufanya. Wanawake, mwende mkanye kwenye vimba vyenu. Tena kwenye ndoo. Kwenye ndoo. Sijui. Subiri uone. Eh. Mwache. Kitu gani? Hapa chooni. Mwingi. Utatoka utoke. Utatoka utoke. Utatoka utoka. Kwa herufi kubwa. Wee! Mimi nawashangaa sana nyingi. Banya, eh? Nyumba yangu. Eh? Choo changu. Kila kitu changu. Afu simtingishie mani. Baba usipate. Wee! Nitakutota ya mani. Mtayatumbukiza chooni. Tukushinde. Sikiza niwaambie. Nyie wanawake. Mimi Mkurya. Na mke wangu. Hamwingi chooni. Ingia chooni. Njooni chooni. Njooni chooni. Maje. Ingia chooni. Nasema leo haingii mtu. Nakwambia tu kweli. Kurya mbona mtaa? Nikishakaa nimekaa. Haingii mtu. Nakwambia hivi. Mtu leo aingii hapa. Mwache atanue kipira, mwache atanue kipira. Ila nimesema hivi, mtu aingii. Wewe unamshinda au unashinda kitu gani? Mbele nimesema mlango stop. Stop kisoni. Vuta unavotaka kuvuta. Sitoki chooni. Nakwambia tu kweli haki ya mama. Sitoki chooni. Kwani mmeweza kufanya mimi? Vuta. Vuta. Wewe. Anavuta unyama. Achia unyama yake. Achia unyama. Si mnyama mwenyewe. Mama. Yake. Anavuta unyama. Mwana anavuta unyama. Mama. Achia unyama. Mama.